watakuwa wanakuja nini hapa? Rift yaanze kukua ya kwamba Mjaluo hataki kuona Mkamba, Mkamba hizi kuontaka kuona nini? Na Muluya, Muluya hataki kuona Mjaluo, Mjaluo hataki kuona Mjekenda. Then itakuwa ya kwamba tunaanza kuvikundi vikundi eti ile ni bunge ya Wakamba, ile ni bunge ya Waluya, ile ni bunge ya Wajaluo. Mimi naomba ya kwamba tukueni kitu moja. Tumeagree? Tunasikizana? Na mimi nasema na naomba mandugu zangu ya kwamba iko story ambayo nimeona Gashagwa na Ruto. My friend, mulichukua presidency, muliba presidency ili muweke maisha ya Wakenya kuwe rahisi. Hamukuchukua presidency kupigana na Jubilee Party. Mimi naambia Kioni na naambia Uhuru Kenyatta, kama muna venu ya kufanya hiyo mkutano yenu, muilete hapa Jakaranda. Jakaranda. Nangojea. Muilete hapa Jakaranda, tuone kama Gashagwa atakuja na polisi hapa na hao magun. Kama ni ngumu, muipeleka Olympic Stadium Kibra. Kama ni ngumu, muipeleka Madhare pale katikati 4A. Then, wakuje, wavuruke. Mimi naambia Gashagwa, badala muongelee mambo ya maisha iko juu. Eti nyinyi mnashughulika huru na waweka mkutano wapi ya Jubilee. Alafu mnachukua mwanamke ambaye hana integrity kabisa. Mwanamke ambaye anajua lodging zote Kenya. Amejua lodging zote Kenya. Anaitwa Sabina Joy. Sijui Sabina Joy ama Sabina Chege. Sabina Joy. Ni Sabina. Anajua Chege. Wanabunge Ria. Ria. Wanabunge Ra. Ria. Wanabunge TV. TV. Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Sabina Joy. Nyinyi ndio mmesema. Ni Sabina Joy. Eti mna replace President Uhuru Kenyatta eti na Sabina Joy. Kwani hiyo ni madharau gani? Yule anajua soketi. Na mimi nasema hivi. Nini koru? Watu wapende wasipende. Walie wasilie. Jubilee watakuwa na mkutano on Monday. Na mimi naambia watu ya kwamba watu watoke kwa wingi. Nimesikia Gashagwa na kina Theuri na kina Jagwa wanapanga kuleta vijana. Na waambia vijana mufike mapema. Niliona mwingine akinisomea siku nyingine amevaa silver, lakini nilimpigia simu nikamwambia, ndugu yangu, mimi naona sura yako ni mzuri, lakini sidhani kama roho yako ni mbaya. Iko watu roho yao ni sura yao ni mzuri, lakini roho ni mbaya. Mukitaka kujua supporters wa Rudinga, sisi sio Jubilee, ni Jubilee delegates, but tutaenda kupeana security kwa sababu wako ndani ya Azimio. So hiyo siku tutakuwa huko by saa 11 tutalinda mkuje. Na mimi naambia Baba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, mambo ya maandamano mutulize. Yes. Watu hii financial bill ambayo Ruto ameleta hapa ya kukata watu KRA, watakata watu 3%. Atuli ule mkongo anaitwa Atuli akate watu. Nani akate watu? Then ile yako unasema ya kujenga nayo nyumba, sijui nani anakuambia nalala nje. Tena ukate. My friend, tunataka maandamano yaanzie central. Kwa sababu hii walisema hii uongozi hii ni ya Mungu. Tunasindwa. Kwa nini Ruto anagonganisha watu na Mwenyezi Mungu? Mimi Gaucho sasa siendi kanisa. Kama Mungu anaweza kutupa uongozi kama hii ya Ruto, siamini hata biguni kama mambo itakuwa mzuri. So kitu ya kwanza, Mwenyezi Mungu utuprovie. Kwa sababu hizi vitu zote wanakimbia nayo ni ya binadamu. Imetengenezwa na binadamu. Mungu, kama ulichukua Garang de Mabior na alikuwa mzuri kwa Sudan, kwani huu Ruto Mungu tumekupea kama sadaka bure? Wanabunge Ria, wanabunge Ra, wanabunge TV. Mungu ukituchukulia Ruto, Wakenya wengi wataokoka na watafuata wewe. Okay, kama ungependa Mungu, Sakaala, tafuta mwanamke ambaye kuna nini supporting document mzuri. Apega Shagwa kitu imchome hiyo nini yake. Wanabunge Ria, yeah. Wanabunge Ra, yeah. Wanabunge TV, yeah. Mimi namalizia nikisema hivi ya kwamba hata mukipenda musipende Raila Odinga, mimi nasema sisi Raila Odinga akisema ni Kalonzo Musyoka tutakuwa hapo. Lakini kwa saa hii vile mambo iko, baba, reggae is still going on. Ni kweli si kweli? Baba, bado lazima utufikishe Canaan. Na mimi naambia kina Martha Karua, Kalonzo Musyoka, supporters wa Raila Odinga ni watu wa vichwa ngumu.
Juzi Raila Odinga anaenda huko Matanga. Matanga huko. Huko Nyandarua. Eti Karua, Kalonzo na Kinoparanya na nani? Na Wajokoya. Huko ndio tungeona bangi mingi huko. Mulikataa, Raila akaenda peke yake. Kama kuenda tu kwa matanga ya ule mtu anajiita eti sujaji wao, hao wanatuchokeza tio maumau, maumau, maumau. Wale ni wakora walikuwa naiba samba bwana. Wale walipigana hata wakamba mbaye alichukua bandera akaweka eti muongelelei, eti kasagu akisimama, eti wakikuyu wajengewa museum. Eti wakamba wakikuyu wajengewe nini? Hao wakikuyu juzi hapa eti mwingine ni Githeri man. Amepewa pesa mingi. Juzi hapa mwingine anapiganga frimbi hapa town. Sui. Sakaja amepewa sijui nini ya kutangaza nini. Ukienda town, hao ndio beggars. Ukiona watu wa kuna sida, ni yao. Ukipata watu wa ngwana, ni wakikuyu. My friend, enough is enough. Enough is enough. Hii Jakarana tukuna watu wengi sana. Ambao sahi wangekuwa na promote hata kazi ya Sakaja. Mimi nasema hivi. Raila Odinga Kalonzo Musyoka mtaka Raila Odinga kuachia mawaza Karua. Lazima mpruvie supporters wa Raila Odinga ya kwamba nyinyi ya muogopi. Muliwaja Raila Odinga kaenda Nyandarua peke yake. Tunataka ya kwamba muonyeze Ruto ya kwamba muogopi. Na that's why tunasafollow Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema, mupende musipende, tutakaa hii inchi. Na siku Raila Odinga akasema ni fire. Ni nini? Fire. Raila akisema fire ni? Fire. Raila akisema left ni? Left. Raila akisema right ni right? Right. Akisema akashagwa siaka ni siaka? Siaka. Lakini hapa Kenya na hapa Nairobi, mimi kama Gaucho na ghetto president, nasema ya kwamba Babu Owino umekaa umeprove ya kwamba unaweza kuwa kiongozi mzuri. Ni wakati yako sasa kutafuta governor ya Nairobi. Ni wakati yako ya kutafuta governor Nairobi. Tunaheshimu Sakaja, juu anaheshimu Raila Odinga lakini amefanya catwalk sana kama Ruto. Hakuna ubaguzi. Ruto tangu achukue presidency, kitu amefanya mingi sana ni kupiga picha na wazungu na albino state house kuliko hata Uhuru. Na wazungu wanapiga naye pesa picha na waechi pesa. Tangu Ruto achukue presidency kusijui miezi ngapi 8. Amepiga picha na wazungu kuliko Uhuru kwa miaka 10. Akifika mahali ni picha. Juzi watu wakasema ya kwamba Raila Odinga amepiga picha na Ruto anataka kukua sijui, wanataka kufanya handshake. Raila Odinga aliniambia personally ya kwamba blanda Gaucho sijifanya ni kukaa na William Ruto. Ruto alikaa kwa nini akienda game ya gor. Ruto alimngoja kwa jikoni ya nini ya kubadilisha nguo. Ruto akakaa hapo akangoja Raila Odinga. Raila kufika akaanza kupiga picha na anapost. Mimi nasema hivi. Raila Odinga ndiye alifanya Uhuru Kenyatta akanona wakati alimsalamia. Mimi naambia baba hiyo salamu ilisalamia Uhuru. Akanona. Usikubali kusalamia nayo Ruto. Wacha Ruto. Wacha hiyo Ruto hii amiba ambayo inamsumbua. Wacha imwarishe kabisa. Ni kweli si kweli? Na mimi namaliza nikisema mpende msipende Raila atakuwa kiongozi inchi hii. Hadi kuwe ni leo wala kesho atakuwa. Asanteni na Mungu awabariki.